watu wanastaafu, wanamaliza muda mwingi hawajalipwa. Niwapongeze mifuko. Sasa hivi uchelewevu sio mkubwa. Lakini changamoto kubwa inayojitokeza ni kwamba wastaafu wanafikia wakati wa kustaafu, mwajiri hajapeleka michango yake yeye mwajiri kwa mwanachama huyo, na hajapeleka michango ya mwanachama huyo kwenye mifuko husika. Matokeo yake mstaafu huyu anashindwa kupata pensheni yake kwa wakati, kwa sababu mfuko unasema nakupa fedha kutokea wapi wakati mwajiri wako hajazileta. Na mwajiri anasema hana majibu, hana fedha. Kwa hiyo hili linapelekea kuchelewa baadhi ya wastaafu wenzetu kupata pensheni zao na vinua mgongo vyao. Sasa maajabu yanatokea. Miezi sita umepeleka, umeandikiwa barua kwamba umekubaliwa kustaafu mwezi mmoja kabla. Basi unapotoka inashangaza, unakaa mwezi, miezi sita, mwaka, mwaka moja na nusu. Mimi mwenyewe nilipostaafu mwaka 2014 nilikaa miezi 11. Just imagine, mtu umeacha kazi miezi 11 hujapata mshahara. Hujapata mafao yako na ulizoea mshahara, unaishije? Basi nikuja kupata pesa yangu baada ya miezi 11. Kuna watu wanakwenda mpaka miaka miwili. Kweli nilipata adha, kwa sababu wakati huo hauna hela yoyote, hauna kipato, unapata matumizi. Matumizi unayahitaji, watoto wanataka shule, wengine tumestaafu bado tutasomesha. Kwa kweli inakuwa ni matatizo. Hiyo ina asili wastaafu mpaka kwenda kujikopesha, kwa kweli inaleta shida. Hilo ni jambo ambalo sio zuri. Lakini baada ya kupata pensheni, kwa kipindi cha watu walioingia waliotufuata, pensheni zao ziliwahi. Kwa hiyo basi tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, alijaribu kurekebisha kwa hilo. Kwa hiyo tunamuomba aendelee kusisitiza hiyo mifuko ya pensheni iweze kutoa pensheni kwa wakati unaofaa kwa wastaafu.